yao yanapatikana kwa wakati ili wapate morali wa kuendelea kufanya kazi, kwa sababu tayari Daktari Samia ametafuta fedha kwa ajili ya kuwalipa hawa. Changamoto iliyopo ni kwenye usimamizi katika ngazi zetu za chini. Lakini kubwa zaidi pia, sisi ambao tunachaguliwa kama madiwani, wabunge, baada ya miaka 5 tunapata gratuity au kiinua mgongo, lakini wenye viti wa serikali za mitaa hawapati chochote. Wakifanya kazi, wakimaliza wanaenda zao, watakaorudi sawa, ambao hawajarudi sawa. Hata kwa jiji la Arusha, kwa ambao walimaliza kipindi chao kilichopita, hata posho yao ya Rp100 tu hivi tunavyozungumza, wako baadhi ya mpaka leo hawajaweza kupata. Kwa tungependa serikali kwa kweli tusaidie kusimamia ili wenye viti hawa waweze kupata maslahi yao. Lakini ningependa pia kwenye bajeti hii ya serikali, badala ya kuwalipa kwa Rp100 tu, kwa sababu mapato tunayo mengi kama jiji la Arusha, ukienda mkoa kama wa Dar es Salaam, majiji yote yale, ukienda Mbeya na maeneo mengine, nilikuwa nadhani wangelipwa angalau Rp3 kwa mwezi, ingeweza kuwasaidia kupata nauli na masuala madogo madogo ya kuungana na changamoto nyingine kwenye maeneo kama hayo. Maana sisi tukilipa Rp3 tu kwenye viti 154 tutatumia kama milioni 554 na Rp400, kitu ambacho na uhakika kiko ndani ya uwezo wetu sisi kama jiji la Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo pia nadhani nilisemee ni kuhusiana na madai ya walikuwa wafanyakazi wa kiwanda cha Fiberboard, kiwanda cha General Tyre, Kiltex, Tanalek pamoja na TPI. Wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa miaka mingi. Kwa mfano, hawa wafanyakazi wa kiwanda cha Fiberboard wako wafanyakazi 353 ambao kwa tathmini yao walioitoa wanasema wanadai kama bilioni 9 wanatakiwa walipwe na serikali. Lakini kila siku wanaambiwa andika hiki, lete hiki, tutakuja kuhakiki, tutafanya hivi, na mwisho wa siku mpaka leo hakuna ambacho kimepatikana toka mwaka 98. Tuna wafanyakazi pia wa General Tyre ambao pia wako 317 ambao wameniambia mpaka sasa hivi katika 317 wafanyakazi 72 wamefuatilia mafao ya haki zao, mwisho wa siku mpaka wengine wamefariki, na mpaka leo hata hakuna ambacho kimepatikana. Lakini kuna kiwanda pia cha Kiltex, kuna kiwanda pia cha Tanalek pamoja na kiwanda cha TPI. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda kwa kweli Wizara ya Fedha watusaidie kuja na majibu yanayoeleweka. Je, ni lini hawa waliofanya kazi kwenye viwanda hivi 5 nilivyovitaja watapata haki zao, malipo yao yatapatikana, na mwisho wa siku ili waendelee na wao kusomesha watoto wao, lakini pia na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Nafahamu mara kwa mara imekuwa inatumwa timu inakwenda kwa ajili ya uhakiki, lete taarifa hiki, lete habari hizi, wakati serikali inabinafsisha hivi viwanda au viwanda vinapokuwa vinaondoka, naamini serikali wanazo taarifa za kutosha za watu hao. Na unakuta mishahara ya kipindi kile ilikuwa ni mishahara midogo. Sasa mpaka hivi tunapozungumza, ukitaka kuwalipa, je, utawalipa kwa mshahara gani? Mshahara wa mwaka 98, mshahara wa mwaka wa nyuma zaidi? Kwa sababu hata ile ingekuwa benki, ingekuwa hata na riba. Naibu Spika, ni wanufaika wa mikopo katika nchi. Hizi miradi ninayoisema hapa inatokana na mikopo ya World Bank. Leo tunajenga stendi, ni mkopo wa World Bank. Tunajenga yale masoko ya Kilombero, tunajenga soko la Morombo, ni mkopo wa World Bank. Tunaweka lami ya Engo Sheraton, lami ya Ola City na lami ya Oljolo kwenda stendi, ni mkopo wa World Bank. Kwa hiyo kama kuna mtu haoni mikopo inavyotumika huko kwake, aje kwenye jimbo la Arusha tuonyeshe mfano wa namna ambavyo mikopo hii ina manufaa katika nchi yetu na katika taifa letu. Kwa Daktari Samia sisi tunamwambia alale usingizi. Arusha mjini anakula za kitosha, tutamtetea asubuhi, tutamtetea mchana, tutamtetea jioni, kwa sababu kazi alizofanya ni kazi ambazo zinamuuza, na wanasema Waswahili kizuri cha jiuza. Daktari Samia hana mpinzani na tutahangaika naye mpaka aweze kupata kura za kutosha. Baada ya kusimama, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na kutakia kila la heri kwenye jimbo lako. Asante.